sisi single tusiolewa tunakuonea gere ndoa ya unajua na hepa reality sana sikatai ni ukweli saa zingine tunajihusisha kwa mambo ambayo hayatuhusu lakini mume wako Mhubiri pastor.com ni mlevi analewa chakari kila siku anahanyahanya na wewe mke wake mama kanisa kazi ni kukesha na maombi kufunga na kuomba shetani amevamia familia yako shetani amevamia ndoa yako shetani amevamia mume wako una feel ni ka ni duty yako kuficha dhambi za mume wako lakini nani hiki jiji ajui tabia za Mhubiri Simon nani mi wana kushauri pata talaka kanisa likuruhusu hiyo biblia moja inasema wewe ndo kanisa sasa wewe ujiruhusu kila siku analala nyumbani leo okay amepatikana kwa mtaro sijui nani amemzalia amepatikana mzee heshima yako hii wapi hauchoki jamani